Unajua kuna venye naweza sema hii lockdown ni blessing ki design. Unajua nilikuwa nafika huko cha kunaga mabeta. Unajua nikitambo tutoke mjini, alafu nilikuwa check na kula washing na shindwa kwa nini hiyo chainaga mazuri. Wacha boss nikacheki kamshe fulani hapa hivi kanipa mwelu. Kadibas. Au kamshuaga kameweza. Kwanza akademu kacheki figa yake. Chupa mse kamechongeka. Kadim kameweza kamechachisha. Mimi nimesema juu mshimba kanipita na yeye. Lakini unajua kana kana boy. Boy fulani hapa nitoka yeye. Wagame kala aje. Kwa nini ndo nani huyo? Yeye sinafanya juu pale kuleja uso mko fulani hapa mtaimu from Sioki. Ah, huyo mse nasikia ni weri. Huyo mse ni weri hakuna. Mimi nakwambia mwelu nikimwamulia jo nikiachilia lugha yangu lazima nimuwai. Nasikia boy wake ni weri. Huyo mse ni fake kama kinyaru. Miezi nipigia ene. Usiseme hata ule mse ni weri. Ule mse kuna venya kwa romantic design yake. Awe kuenda pia wewe. Uba wako unaingiza gabaridi. Uwaga amepangia kale kadem ka life kafiti sana na kwambia. Morning loaf, lunch loaf, dinner loaf, mamikate. Dibre za better loaf. Pale ule mwelu tu ndio nakaga. Mpaka isha kwa ni hobby. Aule mse, ah, we, usim, ni romantic kivyaka na kwambia. Hebu cheki, kuna, mse anaka mtiaji. Majamaa vivi. Kwani mmekuwa viwa? Buda. Mboko ndio kusema piwa. Kauni mjanja. Au ni mjanja. Sasa unacheki Morris. Mimi nakwambia, bia kamshi, akamshi mwelu lazima nipita na yeye. Mimi si ati nini ama nini. Ni kama ni guoko lazima nivae mtu. Kama ni guva mtu lazima nivae mtu. Nini tena? Wapi? Unasahau kuna serikali. Boss ma video atakudandia sikudanganye. Ile ni human assault. Ukigusa ule mse alafu anajiona ile donga ule msioki. Uko pabaya. Nye mavedi pia kinidandia ni ngori. Cause nikirushwa pale stinje. Hiyo ni kesi. Na kesi kama uza pigata mvua saba. Mvua saba pale ndani ni ngori. Bosi napangua life yako. Ama unasemaje wewe. Ebu toa maoni yako wewe. Ebu sema toa maoni yako. Kwani kuna kuuli kuna nyesha mvua saba? Mbuga mwanza, 1, 2, 3, baka mbuga mwanza, nukungu. Hai, nuweze. Kunduta kathonzweni, yu umawitwe kathonzweni mdini. Kathonzweni, unani ukuna mwaka muima, unaweza piga mwaka msima. Ujaona hata tone ya mvua, ikitoka yu, huku kuli kuna kaukanga. Baka nini, hii kaambe mba zietawata. Squilo, unaona squilo inakimbia hivi, zinapanda kwa muti. Iyo kivuli ya muti, sitafute. Mwanza, hana kutuku wani hatu wakona bahati yae. Haa, misi jasikia. Haa, ni mubo wangu. Boss, uko inje. Mvua saba, simanishi mvua tirein, na manisha ukikosea gava ineza kushika kwekendani, ukendani miaka saba. Cheki, usemini wakilo ni mijanja kumbi mvuti rada. Cheki, usemini wiri. Eish. We, lukele kuna ya nwa ba? We. Mito mandonu gwe yu nya ba? Ay, mwelu! Aye, Mimi! Ingila yuna ni off we. Ya uwa kwa mzio kiyo yu. Tuko hapa na minaa, tunatandika stoli. Chao. Ni watengu wa? Na ndumbiki ama kwa mapowe. Ni nyozu? We minaa. Ngoja. Uyo ndio ule mse kaya yeye ndio ule jamaa wa mwelu. Ndio sawa chali wa mwelu sasa. Ndio unakwambia sasa. Kaya wacha nimkute.